Asante sana mheshimiwa gavana mwenzangu. Wana Taveta wote mwashindaji. Mwaseo. Hamjambo. Nisalimie nione. Yangu kwanza nikulete ujumbe kwenu kutoka Kitui Machakos Makueni. Na niseme nyinyi hapa ni ndugu zetu wale wako hapa. Na tutaki kura hata moja iende nje ya Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana hiyo. Ile ingine niseme tusibahatishe kura zetu. Huyo mjamaa huyo mnasikia, mimi namjua. Mwache mambo ya mashamba ya hapa kwenu Taveta. Shamba ya watoto wa shule karibu na hoteli yake. Ananyakua yote na analete askari wapige watoto tiagas. Huyo ni mtu anaweza kuwa kweli rais wa Kenya. Huyo ni mtu anaweza kuwa rais ya Kenya. Akitembea hapa, akiona ardhi ambayo haionekani kama iko na mtu anaanza kumeza mate. Hii ardhi nataka. Nyinyi wataveta mnataka mtu kama huyo? Mnataka mtu kama huyo? Jana na magavana wako hapa. Ndio yeye alikuwa kwa miaka 9 akiangalia mambo ya bajeti. Aangalie ni wapi tuweke pesa. Tunamwambia sisi kama magavana, tuongezee pesa, tuende tusaidie wananchi. Anasema wacha hii nyinyi, wacha hii maneno, si saa hii. Nao jana namuona akisema anataka kuongeza pesa. Na yeye alikataa BBI, baba akisema anataka kuweka pesa ikuje kwa counties. Na yeye anataka kuweka kwa bajeti. Anaweka kwa bajeti na constitution au sheria gani? Akitembea kwa wananchi, anaona wananchi kama hawaelewi. Tunaelewa sana. Yangu ni kusema hapa, kwa sababu sisi ni kitu kimoja. Hii asimio la umoja ni kuleta wa Kenya wote pamoja. Ili tukigawanya mali ya Kenya, kila mmoja wetu wa Kenya afikiwe na mali hiyo. Na hapa baba nakuuliza, kwa sababu wewe umejionea kabisa. Baba umejionea vijana hawa wote, wa kike wa kiume. Ukiingia hapo tarehe 9, tafadhali jobs kwa vijana. Jobs kwa vijana. Hiyo ndio wanataka. Ukiwaangalia ni jobs. Na utufungulie hapa Tanzania, tupeleke kwa jirani zetu, tupeleke biashara huko. Na hawa Tanzania wakuje huko Kenya, tufanye biashara, tuko kitu kimoja. Mnafikiria huyu mtu hana adabu? Hana adabu. Mnajua kwa nini? Anatukana sisi zote, sisi watu wadogo, mpaka anaanza kutukana jirani wetu DRC, watu ambao tunafanya biashara na hawa. Huyu ni mtu au ni mtu ambao hana akili mama? Ati mnasema ni nini namna hiyo? Yaani ni mtu ambaye anaweza kutuletea shida sana. Tumalizane na yeye tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Tutamafanya hiyo. Mwese wala mwiva muumbiwa. Ni muumbiwa. Nini sebe mundu kuka umu ya kura sienyu ikadhi konge. Kura sionde ikaenda kwa nani? Raila Amolo Odinga. Nionyesha na mkono kura zote. Nionyesha hata uko ngambo uko. Ngambo nionyeshe, nataka kila mtu. Hata nataka mikono miwili juu nikirudi. Kila mtu nione kabisa. Baba wenu, sasa ndio wewe utakuwa rais wa Kenya. Asante sana. Taveta, eh? Taveta!
Raisi watano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Ni nani? Na mwizi ni nani? Na mwizi ni nani? Ati wataveta munataka Kimani Ichung'wah na Ruto wajenge hoteli hapa? Munataka wajenge hoteli hapa? Hii ni mali ya umma. Hapa ni mahali pa wafanyi biashara wataveta. Wangapi hawataki hoteli hapa? Wangapi hawataki hoteli hapa? Wangapi hawataki? Mwizi aende wapi? Mwizi aende wapi? Muko tayari kwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya? Muko tayari kwa Joe? Muko tayari kwa Joe? Joe na mpira, Joe na mpira, Joe anampatia Junet. Junet na mpira, Junet kwa Ngilu, Ngilu na mpira.